usiendelea kusoma. Tunasoma tu kwa hiyo mstari wa kwanza. Utasoma maandiko kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tuanze utulie mstari. Sawa. 18 kuanzia pengine. Utasoma maandiko patakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jaribu jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Bwana asifiwe. Kila mtu leo ukutamka na kinywa chako, Bwana Mungu nguvu zangu nakupenda sana. Maana yeye amekuwa jabali lako. Halikuzingira na kukupigania mpaka ukafika penye huko leo. Hata watu wengi wakati ulikuwa unaambiwa 2022 ulikuwa unaona kama ndoto. Lakini kwa neema Mungu amefanya umeiona. Maana naona tumebaki tu na kitu moja. Bwana asifiwe sana. Amen. Yesu haleluya. Mungu wangu, mwamba wangu, naye nikimbilia. Waje uchukue Mungu akuwe mwamba wako, akuwe kimbilio lako, akuwe rafiki yako, akuwe mali yako, akuwe bwana yako, akuwe bibi yako, akuwe kila kitu katika maisha yako. Amen. Maana yeye peke yake ndio kimbilio la ukweli. Amen. Haleluya. Amen. Hata ukimbilia marafiki watakuacha. Yes. Hata ukimbilia pesa itaisha. Yes. Hata ukimbilia wakanga watakufa. Amen. Lakini kimbilia Mungu aliyekuumba na umtegemee. Mwaka wa 2022 ili ukaweze kuona wema wa Bwana. Kuna mambo mazuri Mungu amekupangia. Kuna mambo makubwa Bwana anaenda kutenda katika maisha yako. Amen. Lakini usipo msimu ukisema Bwana nakupenda, wewe ni nguvu zangu, wewe ni jabali langu, hauwezi kuona mazuri ya Bwana. Maana wewe kazi yako ni kulia. Kazi yako ni kulalamika. Kazi yako ni kunungunika. Wacha tuwe watu wa shukrani. Haleluya. Shukuru Mungu, tusiwe watu wa kulialia. Kwa sababu ile kitoka alikufanyia ndio imefanya ukafika penye huko. Kwa hivyo ni lazima tutambie Mungu asante na kumsifu kila wakati. Amen. Ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Si unaona ngome iko na pembe. Na yeye anasema Daudi, anasema Bwana ni pembe yake. Yaani anapombariki, ya Daudi naye anainuka. Anaposhinda majaribu Daudi anainuka. Haleluya. Anapokuona magonjwa anainuka. Sasa Bwana ni pembe na ngome yako, wewe mpendwa ambao umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sasa hivi nimeona tu mtu akisema atuaje mjo kuniletea kawa, nikajua kumbe wao wanakunywa kawa huko tamu. Bwana ni ngome yako, maana kuna mambo mengi anakufanyia. Bwana asifiwe sana. Ile machache ambayo anakufanyia kuwa mtu wa shukrani. Waje kulalamika, waje kujiona ufai. Waje kuwa mtu wa imani ndogo. Kuwa tuna imani Mungu anakupenda na usimame imani. Amen. Mimi mwaka huu, mwaka wa 2021, washiriki wapo walibarikiwa sana. Yes. Tulikuwa na majaribu na tena baraka zilijaa. Amen. Haleluya. Amen. Wananyamazia lakini mimi nilikuwa naona. Amen. Haleluya. Amen. Watu walifunguliwa, watu walichenga, watu walibarikiwa. Amen. Kwa hii kanisa. Haleluya. Unajua kama unanyamaza na mimi nakumbuka tu siku fulani Mungu alitenda kwa fulani. Siku fulani akatenda kwa fulani. Siku fulani akabariki fulani. Najua mimi wanaandika. Haleluya. Sasa Mungu ametutendea mambo makubwa. Amen. Na ametusaidia sana. Wacha tuendelee kumwambia sasa ninataka kuomba. Hatupe mamlaka. Hatupe nguvu mpya. Hatupe maono mapya. Sasa ndio tunataka tubarikiwe sahihi. Kiwango ya hali ya juu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa. Hivyo nitaokoka na adui zangu. Ila Bwana ambaye anastahili kusifiwa. Na utaokoka na adui zako. Adui zako ambao wanakuroka. Watakuwa na kama wakiangalia uchao. Wanaangalia vitu ambavyo wamekufunga. Na wewe unasonga. Hakipata umesi.
nikatoroka. Kamba za mauti zilizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Wanasema kwamba kuna mambo ilikuja ikakuzunguka, ukasimama peke yako katikati, ukaona tu kifo. Uliona kwamba hautaishi tena. Ni kifo tu ndio uliona. Lakini nini ilifanyika? Kusoma tuone. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimwita Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Kamba za mauti zilikuzunguka. Yaani majaribu ilikuwa mingi. Paka ukashindwa kujielewa. Hata ukashindwa utaenda wapi? Aya, ukafikiri ndani yako kila mtu amekukataa. Lakini Biblia inasema kwamba lakini nilimuita Bwana. Jina lako hakuna chenye linaweza. Baba yako, mama yako hawezi. Lakini ulimuita Bwana. Kila wakati tutakuwa tunamuita Bwana. Katika shida zetu waje tumuite Bwana. Katika upungufu wetu waje tumuite Bwana. Katika kulemewa kwetu waje tumuite Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana tunaona Daudi alimuita na akasikia na akamsaidia. Sisi ni wakina nani? Sisi ni watumishi wa Bwana. Sisi ni Wakristo tumeokoka. Pia sisi atasikia kilio chetu na atatuokoa. Na hata tayari ametuokoa. Bwana asifiwe. Sisi tunataka Mungu atufanyie nini ndio tuamini? Tumebeba kama ng'ombe. Tupo na miguu hivi. Bwana ametupendea. Amen. Haleluya. Mimi kwa upande wangu, yani Mungu amenitendea mambo ya ajabu. Mambo makubwa. Bwana asifiwe. Waje nikwambie, kama wewe mjamu nafikiria nimeshindwa, nimefaulu mambo mengi. Amen. Haleluya. Kama unafikiria yaza umeniweza, hakuna kitu umeniweza. Haleluya. Unajua wakati mjamu anakoroga sana ndio kama mafuta inawekwa kwa moto. Amen. Na sasa moto inawaka sahihi. Haleluya. Unajua unaweza chukua mafuta unaweka kwa moto unafikiria unasima. Kumbe ndio unawasha moto kali zaidi. Na tena usipochunga wewe unachomeka na hiyo mafuta yako. Wajawi wanachomeka na uchawi wao. Wajawi wanachomeka na laana zao. Na wewe Mkristo uliyoitwa katika jina la Bwana. Mungu atakuinua. Mungu atakusimamisha. Kama za mauti zote ambazo zilikuwa zimekusumbuka, tunataka kuanza kutubu. Sikate. Kata hizo kamba. Kata! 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 Usiende kama bado umefungwa. Kata hizo kamba kabisa. Na wewe ukisikia kama uko sawa. Yaani mwenyewe unajiona tu uko sawa. Bwana asifiwe. Mwenyewe unataka uanze kujihisi kama uko sawa. Sitaki mtu mwingine akwambie. Anakuambia wenzako unajihisi kama uko sawa ama bado. Niko sawa. Haleluya. Unaona mwaka mpya nini? Unaona nini? Nimeumbwa. Unaona mwaka mpya nini? Mtu ambaye amekaa hivi anaona shida mwaka huu ujao. Lakini sisi tunaona mambo ya ajabu. Bwana asifiwe. Tunaona tunashinda shetani. Shida mwaka huu, mwaka mkuu, na Mungu alitushindia. Yes. Na hii mwaka yenye inakuja Bwana asitushindie. Atakushinda. Haleluya. Wewe ni mwanasiasa? Hapana. Kama wewe ni mwanasiasa, omba Mungu akupe hekima na ujasiri usimwake damu. Yes. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ambia Mungu asante kunipatia kibali cha kuwa mtumishi. Amen. Nipe hekima na ujasiri wa kukaa katika neno lako. Kristo ambia Mungu nipe hekima na unyenyekevu na utulivu katika nyumba yako. Haleluya. Usije ukachanganyikiwa. Ambia mwenzako usichanganyikiwe. Unajua shetani anaweza kuja na mambo mpaka akuchanganye. Haleluya. Yaani uchanganyikiwe mpaka ukose kujielewa. Na mimi nataka kuambia hiyo kuchanganyikiwa kwa shetani. Ninang'oa ndani yako kuchanganyikiwa. Ninaweka ujasiri na uvumilivu ndani yako. Katika jina la Yesu. Amen. Usiwe mtu wa kufuata maneno madogo madogo. Inakufunya moyo. Katika hii dunia kuna mambo madogo madogo mingi. Ukianza kuyafuata inakumaliza. Usiyafuate. Hata watu wamesema. Sasa wewe ukisema kila siku watu na wewe ni mtu. Wacha
mshiriki fulani kazi yake ni kusengenya viongozi. Amen. Amen. Mshiriki fulani kazi yake ni mchoyo, hataki utoe kanisani. Yaani tukielewa hawa watu tutakaa vizuri sana. Amen. Najua mimi nakaa na nyinyi miaka yote, miaka 30. Kwa sababu naelewa Mungu akimletea hapa mtu huwa huwa namchora tu pole pole na muangalia. Alafu namjua na namwangalia. Huo mimi hakuna mshirika hapa tumekosana ama hakuna. Bwana asifiwe. Wewe uko sana na wewe. Maana nimekuchora, nimekupima na nikakuweka kwa lengo yako. Nimekuweka kama wewe mwanijina na kujua tu mshiriki fulani hata kama anaiba ni vitina zaidi. Mshiriki fulani hata kama hapo kanisani ni mchoyo zaidi. Mshiriki fulani hata kama tuko na yeye ni msharazi na kujua. Bwana asifiwe sana. Hata nyinyi mkijua, mkijuana hakuna kurudi nyuma. Utaenda tu wapi? Mbele. Na utakuwa unaangalia mambo ya watu, utakuwa unaangalia msalaba wa Yesu. Haleluya. Na ukiangalia msalaba wa Yesu hakuna kuchoka. Amen. Unapata nguvu mpya kila siku. Kila siku. Endelea kusoma. Na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Alilalamikia tu Mungu shida zake, si marafiki, si ndugu zake. Na Bwana akasikia kilio chake. Kikaingia masikioni mwake. Naye akafanya nini? Akamuokoa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana kilio chako kiingie kwa masikio ya Bwana. Amen. Naye akakuokoa. Amen. Hebu endelea. Ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka. Bwana asifiwe sana. Wakati Mungu atakutendea mambo makubwa mwaka huu, nchi itatetemeka, itatikisika, lakini wewe utakuwa umetendewa. Haleluya. Nchi ambayo Biblia inasema itatetemeka ni maadui zako, ni wajawi. Watakuwa naenda kuangalia nyoka, yaani nyoka yangu hukufanya kazi. Wanakuta nyoka iko pale, vitabu za mtoto wako ziko pale, naye ako university. Sasa mjama anatoka tu kaanza akuli. Anarudi kuuliza nyoka huku fanya kazi. Nyoka haiongei. Bwana sasa. Nyoka inamwangalia tu haiongei. Na sisi tunauliza Mungu wetu na anaongea. Mungu wetu anaongea kwa matendo. Wakati anatenda ameongea. Wakati anatumainika ameongea. Haleluya. Misingi ya milima ikasukasuka. Ikatikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake. Moto ukatoka kinywani mwake ukala. Bwana asifiwe sana. Bwana aliponena moto ukakuja ukashuka kutoka juu ukakula hiyo mapepo yote. Ikachomeka yote. Kuonekana tena. Maadui zako hawataonekana. Wajao hawataonekana. Magonjwa haitaonekana. Maana Bwana anashuka na moto na anaangamiza hizo vitu zote na wewe anakusimamisha pale. Haleluya. Unajua kuna wamama hata vijana, hawa wamama vijana anakosa kukula tu maji ni yekundu atamilia. Analia tu Bwana ni msharati. Kula shimba. Amen. Haleluya. Kuna siku Mungu atakubadilishia hiyo maneno. Kula shimba. Haleluya. Unaliaga tu hapo. Na yeye sasa hawezi kuja. Amejaganyikiwa. Sasa utaliaga tu na yako kwa raha yake. Wewe unakonda, unakosa amani, utapata hadi sasa utapata magonjwa, yeye yako kwa raha yake. Kulia kusuri kama makoti. Amen. Nakwambia Mungu ninipea hii ndoa. Na ndoa yangu shetani ametawala. Ninataka wewe utawale. Amen. Nataka Roho Mtakatifu atawale. Amen. Nataka ile urejesho wa amani. Hiyo ndio utafaulu. Bwana asifiwe sana. Amen. Moto utashuka kutoka mbinguni na utaangamiza hiyo mapepo yote, itaenda. Amen. Itaenda. Amen. Utaanza kuona amani. Amen. Makaa yakawashwa nayo. Alizinaamisha mbingu akashuka kukawa na giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya
kerebu akaruka, naam, aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha. Wewe sio zaidi. Sio kuna bao unafikiria kuna mahali unaweza enda kujificha. Wakati unajificha Mungu anakuona. Wakati unajificha shetani anakuona. Kuna watu wawili wanang'ang'ania maisha yako. Mungu pamoja na shetani. Waje utende mema ikue peupe ili shetani akutoroke. Ukifanya mambo kwa giza shetani atakaa ndani yako. Tumekuja kukataa mambo ya shetani. Tumekuja kumkataa. Tumekuja kukataa ndani. Tumekuja kukataa makoni. Sitaki tena hiyo mapepo mwaka ujao. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tunaambia 2021 na kifo yako henda. Na laana zako henda. Na jina zako henda. Na maskini wako henda. Katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Katika jina la Yesu. Yes. Tunataka kuona, yani mtu akituona atajua ni sisi. Ataona tumebadilika, tumefunguliwa, tumeinuliwa na tuko na amani. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ninataka kuambia nyinyi wazazi. Sasa hivi vijana wetu wameshaibwa. Tuombee watoto wetu wameibwa na mapepo. Bwana asifiwe. Amen. Wewe mama ndio utasimama uokoe boma lako. Utasimama uokoe kwa malaika. Yes. Na utaniokoa tu kwa maombi. Amina. Haleluya. Amen. Si kwa fimbo, si kukombana, maombi. Hiyo ndio silaha ya kutosha. Hiyo ndio silaha inafunga kila ubaya wote. Yes. Sasa saa hii nile tuko hapa hivi. Tunataka tukisimama, tutubu, alafu bado tena tutarudi kupata mafundisho na tutubu mara ya mwisho. Amen. Saa zika itakuwa imefika. Amen. Kama unajua kwamba umekosana na mtu, ninataka msamaha. Yes. Ambia Mungu, Mungu nisamehe. Yes. Nimebeba huyu fulani kwa kifua changu miaka mmoja. Ninataka hii mwaka ambayo inaanza nibaki peke yangu ili uweze kuingia ndani yangu. Yes. Na uweze kunibariki. Yes. Ninataka kubeba wewe Roho Mtakatifu. Yes. Ninakataa kubeba chuki. Nakataa kubeba wivu. Yes. Nakataa manung'uniko. Yes. Hata kuna wamama wazee wamewafanya matendo mabaya. Mwambie Mungu akusamehe. Kuna wazazi mama amekufanya kitu mbaya, ambia Mungu akusamehe. Kuna wazazi watoto wamewatendea mambo mkawalani, ambia Mungu akusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimama. Nataka tuombe ombi la msamaha kwanza. Ombi la msamaha. Ombi la msamaha. Ombi la msamaha. Kama kuna mtu mmekosana hata kuambia Bwana, ombi la msamaha peke yako. Hata huko nyuma nitafika. Nikipanda umekuja tu kuangalia hapa hautaki kuona na sisi. Nitakutoa hii. Omba msamaha. Nitakutoa hii.
kwa nini? Yeah.
Yeah.
Endo TV, furaha kwa jamii.